Matsozio mwana wa mshemnyawe. Matsozio mwana wa mshemnyawe. Ini hadisi yangi hwa na Munira Med. Banda resu ka mai wa kaili awasuli ha mai wa sandila be wa katare me hodi sandila dambule mlongo hodi hodi dagon hun karibu mtukuf karibu ngi karibu kens marhaba mkana baraka usinamwana nchini mtukuf maji Fanta au chini? Deyo wa vinza unibebe na tuvinza mwana maji mtukufu. Farsia andani na mahe, be alawa, huja aja mwanyesi sandila mbalpo zilikiri, be aja mweleja mahe wakaili. Be wae na sandila kavuta na mtu ajo mbabwenunden. Weni jeje? He, wambia laho. Wambia laho mwadu juna mbio jeji. Mungu na unusuru au astalamu alaikum na ika kusijua. Kalil adabu bia nmalezi. Sandila nangalia na hika tistawi sheri. Wawai kurismu nyangu. Be mgindra ni muki pelaguzi mjeni. Sheri valta hambia tumambia mangu amba kaili anjivia. Atarsi ya hoho ujonvan. Havi mwafanyi njini. Weni zoti za horongwa ni za huveli hafani. Ito stawi rana ujisasu ala kala uhusu. Farsia, chuka na adabu defeche. Farsia wetu mteje fsheri, beu vantara wa shumtu baba. Umgia angu vustwani na mabaenda muno, takashinda ajikontroli. Somahani wa mtali izabi. Vanka mtaharu mwaraha, vavo tisina tanafasio jibu ya masuala. Mana suala kalitupara jawabu hawa wakati unu. Wakati unu suali lapata na nakaili mtu na nzisi. Basi wa mde mahi wa mtu obweni. Usirihe beta uhira mkana baraka. Farsia astaha ajiregeze be mama kail. Deja kajivu anawai. Nguna unusuru zaho mtukufu. Ununu vasa, rangule ranangia vani. Saho na vasa nga, bezle dezambiansi, tapla masheri. Sae sandila hachuvani ambiansi nyengi. Muiri mamo, bila abdabini unu asimtaha. Oke, okay. mama, haraka uje. Dindafa. Kavofa mtrube, mama kail, ton ajavani. Sandila, kwezi mtukufu. Mtukufu, maa kunta salmini. Salmini, mana asija hoho na maadisi ya he. Yantini? Ya. Wakatunu, Sofia aja. Karibu mtukufu, unavana kuchitana chanjeni heye hahohoho, bimungwa rendentu mana tuwa utuhuda au vele havani. Farsia usizia. Mama! Farsia usizia, waminsilawa na mahe wakaelir hei hahe, rsoparana na umana waeoho na bahe rijuwe rahadisi zintrongo. Mama, duburia. Ito ufajawabu sheri. Vona jama antinkarsifanyatuya mahadisi ya yovan. So alala hujisa antro. Sheri. Hei, wawe vinza hurenga mrongo na wantahudu wala guovan. Fan malezijiji Sofia wafanya dagonvan. Leafeti wanawaho kawasina andabuta or kasome babu. Haivwe kao asade farsia ampare mtu baba arongwa haina mnen. Usiafilie mweni mtukufu be wae na andabu ntro be afuno mwana waho. Mazusumo na hali atasha ushita kasijua jikontrole be bismillah mashallah unu mwana mtukufu mwema. Anamahaba nguvu rohoni mazusi yaona. Narlawe simeni wakati. Mama! Nimba wamini furena, bintu ongozao tizirangi mihinumili. Shirita fadwali. Okay.
Wakatunu alawa adungana na mae wakaili huenda dagonahe. Wakatunu narudungi ya mahadisi ya liobena ya bae wakaili na mae wakaili na Sofia. Ewa watukufu ni stasu wa mahazangu rangu tiwaswili dagonvani bila tamjidzani. Bede zintrongo kia sizilio na haiba na bashasha dagonhangu hoho hama haba enra munu. Demaya narungu amba tizahula giza lazima ni ninge kamwe mtanzani. Mana msijua amba mahaba ya hikayo kala giza. Tungo nzuzuri. Havwe kamba muna mwana mtukufu mzuri. Wavo himida na shukura vomlona mwana mzuri. Kaomba wantu asimpushiani defete. Na mtaeka na mwana mzuri deo mtuka oyu hububulu wa milongo. Bweni. Nisipikiru ukamba wamidi ya kalazimu nukusudie. Mana wamidi umwengewe mtu ume. Ila wahavitejo kumba dekinyume wawidi unkusudiao. Vavwe senyisa hukaka vwasisheo na mtu jiveshe ushahi na mastaya. Mtu mamawe kensi arumidziwa bekaja jirumidzia. He, zia. Wamidi lilaguao. Wamidi mwenyewe dago. Manaule wangu, manaule wangu. Mana wawe kwa paru unanje maza upushia biwaona listamu. Anaki ntrobe mwana wangu farsia waye tu kanba nafasi. Yode mana naona mbalazmani nisimenye wakati nirije rifanyi mahadisi. Demana narungwa matisimenye wakati nifanyi tulabalahe. Na waye tu uono wakatu waka hulemba kasi nimba nafasi ya kutaharlungi. Bini kamakini be faritfadi woko mersa mauriduanu. Commerçant Doudou, ma commerçant yu wawo woyili, wasiloza mahonu ka Allah avenzi. Wami dentiyo sinyatwiri dagunhangu vani. Risiloza. Walau sikena hafu. Amina, ishalo wakamwezi mgu avenzi. Amina, mwanangu wapari wa mvenzao. Tiwono uru unawana waili vale, deuvi. Wamtaza wana wengi, tina mwana umoja tuwe rongulua farsia. Be, wamwana aliwa jauda gonohu. Be, umwana majendru, wame wangu, tatimwana nga mzuri wa utulua tahari. Zia, mwana liwao, au deuvi? Bi wangu farsia, mwana mzuri halisi. Bas, liwo kamwe waho, mana mwana wangu katu jualo la mwana majendru. Wami timtum titim tititu bweni, usiju wana ganza levani. Wami komersa, mtuwa sheo, vavu bweni mwana wangu asulola kamwe do mwana. De halo mtukufu. Vavu nyadza wangu de bweni farsia mtukufu kwezi. Au mahe, patron plus patron et egal business na mahaba. Business e watu kubali beti mahaba, tisamini. Toko tinitena, zdavwanyi. Tungu ntini dinazidavanya wami. Hei watukufu. Rilaguwa nyingi bersi rumidzi mtu ilo amba ahayati. Narimhire kaili rumleshwara yodi ya lazimu na mtu msheka uo di mwamtahuli yao. Narimtise rabuzi na hikato mkubali. Be ininrolo beti mtezo. Be wamtisi mtitiani. Wakami mwamharaya woda karuhonai. Uvi. Abadan. Abadan. Nadali umwana wangu, na mdali be umwana wangu wambindisi deo. Na wei au moja wei kewahe, basi asulola de wona mtahulia. Bika asulola mwana wa magendo. Au weni, vavo rtuenda wangina. Na mlishe ndungu za wenda wangina. Msienda wangina na msina mfulera dagoni. Na mtafadhali msije mwanangamizia umwana. Bima haba ya mnorohoni. Bweni, wahoo tutse de mwana, kail asmvinza de sandila, na ule halina mwana, ule mwana toa, wamitu na njivia. Mae wa kaili kasi jiviwa na maadisiani, hayeweka wa ajwamba kaili asmvinza de sandila. Sofia astuki wa hanguvu. Kaona ntrongo nekasda humenya sandila mwanvan. Mtahambia mbo mwana toa ndini, wamde nishona wae nsimiju watuabia. Nafiki mzandiki, mzinzi tena. Tini, tabia ntindi kasina yu. La haula la kuatila billahi la lanvim.
ntunge kawe mtuki alisi mewa kai. Mana aonuka shinti shudzade. Bwini una roho yaho unumwa na wamliado mrungu hope uhalilo. Mungu anpuane sharsha. Roho yaho mbovu. Devo eli mbamde na mliade ni mjua kamu itabia. Na vavo komesa dudu ni suhumi yamba usimrenge mwana waho wandamolesa juvavu. Halini mama Kail elewa huka swafia avinge opara. Iwa tseli wavasa na vavo yu revanshi. Basi nso noru mwana waka hurenda mbovu be bahi na mahidu wa hurenda mbovu. Vavo uivu intini. Wevu antini na mahe afariki dunia kasi ngata dunia. Amba ntojua ni mrenge wevu. Na vavo yo yatima, mashallah, ubenu mkoluo wape uhalisi. Na wawekuri Mungu. Tajelide wawebeni, ne wahiwananje mordezo. Kutuweza nangamba usigagari ya mwana wantu. Boto mkagari ya do mwana wako. Vauste wajua tumba diwa. Yo halal, halal antoyiba. Isteka mbavu wankia nazo de utaho untunwe. Wanyawi, beti kabisa. Tikabisa halu kamu. Uma na wamlia rangu waka mtitide. Kusina tanlama teapwereho. Basi mtongonu wambi yao. Wami titongia harumwezi mbovu za nyuso. Mwanangu asilola deo amta hao. Auta umoja kastimlola. Hebweni. Wamne nrongoda kwenye hangu vani. Kwa hini wahe. Usindunga. Au nsuhure geza koni. Nastwala kazi sihudunga. Mme wangu, tafadhali, lisha zizo, unu mwana umoja na wasi, usija mdulumio mwana. Mlisha lole wa mvinza mme wangu. Vualo umoja, dimana kamwe nitahao akina sheo. Usahe wanpua sheo mshi wangu. Usifikiri mbane kilwana tumba mwana wangu alola mwana wa magendo. Vavo wami tamtutini, tipua sheo. Basi badameso mfumovidika Allah avenzi. Del tumizo la wenfarsia. Ma, endao nwarengeleze fumovili kabini, wami na mshi wangu na wajima zangu, regional tumizo la umana kwezi. Asanta bamuhe, wao mtukufu, nisenda kama nende na rengeleze, nihire wahibi na wanzani na kakila mtu ikomba di anpasa, ile ristawize zintrongo, wana wapatruwa joleze wawo. Masambi lazima ni arongo elitu. Usilie, usilie mama. Wamna satafa, usilie antungotini. Sheri, tafuvwali. Kavasi sheri, lisha u sheri. Wamide shefu vani. Mwambine umana hawajitari. Haya tikia. Swafia alawa, be mama kaila eweka omewahe amshini nguvu. Angia ndani ya shundi, tungweka okaili kaelewa. Mama, zala wana njini? Mama, njini ejiri, njini uliyo. Mama, mana njini uliyo. Mwana wangu maskini, bawara endrolo yaho. Kasi mta santila basu mta di farsia mwana wangu. Ini farsia labda fanas. Kail kajiviwa alebae atao afanye mana haheju yandi amesha ediangamia. Bangu wakubala mba farsia ni nomlo lao. Labda sulo lia wili diwawi. Biwa mi farsia jamen. Deni, da kujulo lia wili mbuna npwene shari. Nyangu kula vansu hambia mba sandila, ifanya jijitojo kwa farsia. Nawaya nambia mba tonufungua. Mavu mwanangu kali ya rathi beti subutu baki mtumba. Ule mtumishu wa pute jengi na wantu baba, nisava sa mtumishu ya tulo sasheni mama, ule no, no. Mwanangu sijua fita mbaba wada desidoda gonvani, wede mwenye malini wasiratu vani, matode wele. Anambamba tumizo lao na farsi ya de mfumo vili wala kaltujwa labuza. Tumizo, ladeni, lode lahe. Belangu, rasato lprograme, ratal programe. Navavo tilawa mama. Usana havi mwana wangu, rekia hunu. Usindiseva nendrao, nazungu hiruhu yangu. Na uyo, yorongo la sandila. Labda sardini,
Chongo nuhambia kutsojua wala ava. Wakati mme wa Kaili amwambia Kaili, bandrolea ena sandila keswa, Kaili ajaasi raulawa, basono mzungu wa sandila, beba he amzia, nardunge ya maadis. He he, he mwenye, enda shambruna, wendu waketi makini umlinde nyazangu be asija babu. Mjumu hatisi, na wamine kiamba ala wanatozi, usenda shivani, mana usidane fedha zangu zilwa ziranganya. Wanda nwe bengalwele wala tsajwa. Papa, yondo untinsena. Ata ukubali nende shivani wa mwana waho. Zoto uzanyanzo papa, malini anyanzo zoto kutafauti. Zahangu ujua nungo uzifanyo. Biwa ami tisita afarsia. Sandila, sandila le mtumisha njivya. Bora leo ulefi rahana sardinio. Basi leo de suku tsonjua mba wamde ba. Uleo mwiromba memnyawa. Wakatuwa nsorendria memnyawa. Na ikakwa mungazi amrizamu. Papa tafadwali susika mindu. Kavasi papa. Kairi, suwame wende shambru na ho, usintolema idhwa mengi. Uyele wamba wamde papa. Na lidzina lo egal mastaha na amrizvulishwa. Kweli kailwe kala horenga malia bae. Haiju, haiju rumilia bila fakturi. Beba hevwa mzua amsike harumwa viriashu. Kaila zmane atahweba ina ya ishiva na farsia. Tungaikawo imleme za halisu. Masikino mro yangu. Masikino mro yangu. Kulkuli tisilishwa na mlula mtumishwa unu mtsao. Wambi na farsia shame shame shame. Leti mtumisha manshina lula nawe ta mwashteku. Wakatunu na regea Farid, mana Sofia awaswili, wakati ikao Farsia asadis na sandila. Ah, mama suhoma, putain, duburia. Tamtu kasujwa mavani maadisi ya hisa au kaya hisa. Farsia shiri, lisha uke tranquili, beka ili uo waho. Usimjua feche mama unazjuu dizahe. Tasur na waentro. Mangu tungu na himile tuntro wavo ifuzu. Vanza sura mafarsia aganye. Tikia, be mungu watunbulia waja untro ibadio waja. Sandila angia hamu, beka subutu avenua. Farsia bande kao kamuelewa, asundisa masuala. Beka para ajibu na Sofia angia haza haza haivweka uwevu mshindi amba mwanae sida avenzu wao na mtu baba unu. Aja humtu waka ilahar mero ya sandila. Amambia ndambo amba farsia datahula. Ile sandila arege unyuma amba mwenye kasumta. Sandila urendren usivenza mtu. Salmin masur ntrungo trini nambia zuhuta ambisha. Nisuho na wamina futa, nchongo trini. Kunambia tambu zaho, urendreni. Sheri. Kato ambia bie, asijua madzaya nya, asijua madzaya fanya. Mama, afanya trini. Farsia, enda shambrunha, benta na hadisi na sandila. Mama, arendrendra buzi. Farsia kwa kendo unambia, tuwa mama wende shambrunha. Obeyi. Ok mama. Vulishebwini, tika tifikiri ambao mvenza mwanya. Be, tipara amba wawe, woku mvenze, wawe mnafiki. No mama, uni mvenza, chungu nchini. Lisha, mwana mnafiki. Mtula moroni, usidzama we hadisi na Kaili. Na usijua feta ambao lede fiansuwe wa mwananya. Basi nchungu yu kusona mbe nchungu yirisao. Kaili asimvenza di farsia. Na wawe usila onda onda wahidzama ya hadisi na wae. Umtaparu hadisi na wae. Mtro. Sabu irungua hao hoku. Airungua feta hao hoku. Sae kama. Makodunga. Matozi ya umwana wa mshemnyawe. Matozi ya umwana wa mshemnyawe. Hadisi yangihwa na Munira Meds.